Taarifa kwa mkulima. Je, unajua kuwa serikali kupitia Wizara ya Ukulima na Mifugo inaendeleza usajili wa wakulima nchini kote? Lengo hasa la serikali ni kudhamini idadi na uwezo wa wakulima nchini ili kuboresha utendaji kazi katika kutoa huduma kwa wakulima. Ikiwa ni usambazaji wa bidhaa muhimu kama mbolea au utoaji wa huduma ya ugani, yani extension services, kupitia usajili huu, 65. Serikali itakuwa na orodha kamili ya wakulima wanaoweza kufikiwa. Hivyo basi, unaombwa kushirikiana na maafisa watakao kutembelea kwako nyumbani na kuwapa maelezo kamili ya ukulima wako ili kufanikisha zoezi hili.